Nice and easy. Una scare 189 na taba saithi club maisha na DJ Byron. Ndiyo mkoko nalika mauwa, of course, ni siku ngapi? Siku ya 25 mwezi wa 3, mwaka 2023. Of course, on the ones that do DJ Byron, namba mingi kwenye mic, DJ Darius. Tunakubeba na mizuka mpaka badaye. Byron, vipi? Umeshindaje, bro? Inakuwa kuwaje, since the last time tulifanya kinukisha ndani ya club maisha, unasemaje? Umepotea, bro, sijakuona sana. Nimekuwa tu around, kama kuna team connect, kuna team maisha 254 tunakuwa nao hapa kama daily. Okay, yeah, otherwise, how have you been? I've been fine, man. Umedushinda nini? Naona kwanza umerefuka sana, bro, kinyama! Mtu wangu ni... Ni nini? Nipe siri, wengine tunaandamana, lakini wana unarefuka, bro? Matia gasizi, Of course, on air ni club maisha na ni radio zaidi ya radio. Radio maisha naitwa DJ Darius alongside DJ Byron. Alafu kwenye mitandao utangalia DJ underscore Darius. Wani vile vile Byron Worldwide. Alafu tunekide hashtag na ni Twitter, Instagram, club maisha ya K. Unaniangalia pala unasemezo, unaniambia unatoka kutoka sehemu gani, unasikiza club maisha kutoka sehemu gani. In the meantime, ndio tunaanza kidogo. Alafu tukumambia tunaginongesha paka mida saa 6 kamili. Nakwambia in short, yani hakuna club ambao saizi natesa. Mambo yote ni club maisha ndani ya radio, zaidi ya radio. Naitwa DJ Darius, leo nimevalia njuga tofauti kabisa za club maisha. In the meantime, officially introducing gear number 1 ndani ya club maisha. DJ Baron, are you ready? I'm ready, brother. Are you ready? Anytime, man. Sikiza hiyo. Kinangate paka chuo kikuu, downtown kwa machiks sama sister du, mikono juu, hapo vipi, hapo vipi. Kinangate paka chuo kikuu, downtown kwa machiks sama sister du, mikono juu, hapo vipi. Wherever you are listening up from Kenya, na kuambia Nairobi ni 102.7 FM. Ukiwa same za Nairobi, Eldoret 91.1, Kisumu 105.3. Na kuambia mba inatambi na noga hewani, saizi ni club maisha ndani ya radio, zaidi ya radio officially. Tumeanza kipindi mizuka mpaka mida ya saa 6 kamili. DJ Byron, kabebe sana. Follow me on all social media platforms at DJ Byron _ worldwide. Never sounded this good until music, never sounded this good until when I played it. I am DJ Byron Worldwide.